Hey, hii ni Laston Store na hii mbele yako leo tumekuletea TV Guard Protector. Hii ni device kama ambavyo unaiona kupitia screen yako ambayo inatumika kwa ajili ya ulinzi wa vifaa vako vya umeme ukiwa nyumbani. Watu wengi tumekuwa tukipata hasara kubwa kwa shoti za umeme za mara kwa mara. Lakini kupitia TV Guard device utaweza kulinda TV yako, radio, decoder kwa kutumia kifaa hichi kwa bei poa shilingi 20,000. Karibu sana.